Time for sports now. My name is Robinson Okenye. Bandari FC captain Feli Mulumba believes they have what it takes to take down Tanzania's Simba in Super Cup semi-finals that will take place on Friday, 25th of January. Mulumba says that despite Simba enjoying home support, they're ready to go toe-to-toe with the Tanzanian Premier League champions. Hawa atogopi lolote, tunakonsentrate na game ni muhimu, game muhimu sana kwetu. Kwanza tushinde ya kwanza, tuingie semi. Si morale tuko juu, tunangoja tu kesho. Ah, si tuna respect opponent, ni timu nzuri, wana mchezo mzuri. Si ni kubwa kuwapa heshima na si tu wakupati yetu. Wamejionea ni nini wanataka kwa mpira, inawafungulia maono kwamba football ina raha yake. So nadhani itawa keep busy katika thinking na pia kujiandaa kwa ligi kuu ya Kenya. As much as tunataka kushinda Simba, najua wako vizuri, wamejipanga vizuri, wanataka kutoa ile disappointment ya kufungwa magoli tano kule kupitia Sport Pesa Super Cup. Lakini mimi naamini kwamba tuko tayari kupambana nao. Kuna fear ambayo ni respect. Lakini siogopi kimchezo, naogopa kwamba wana heshima yao. So sisi kama kawaida nakukumbusha vijana kwamba heshimu opponent.